nini? Mkasa unaonanga nikiwa mjinga sana, si ndio? Na uko na bahati sana wewe ndio baba ya mtoto wangu. Nini hizi? Lakini Makasa unaonanga nikiwa mjinga sana, si ndio? Unaonanga nikiwa mjinga? Okay, Lydia, hizi ni nini? Get well soon, my... Si nilikwambia huku tulitoka? Ni nini unafanya hapa? Ryan alikuwa amenituma. Ryan amekutuma nini? Nikuletee maua. Uko sure hizi ni vitu Ryan amekutuma nayo niletee? Acha ujinga. Shika. Kama Ryan amekutuma na hii, basi... Ujue tu bila tutaishi. Ujue bila tutaishi.